Try to clap this way. Come on, you push my channel and you'll see it. You're done. Sir. Usikate, unaenda pale usikane, usikae, usiclose program, usiclose. Usifunge pale, unaenda kwenye ule mshale wa kijani pale. Una click pale unarudi. Sawa? Au unatoka click pale kwenye X nyekundu hapo. Ina maana una stop hicho ulichokuwa unafanya. Kama ukiona kitufaidishi. Sawa? Kwenye X nyekundu hapa maana ni ku stop. Yaani kwamba ni sawa na umeambia stop. Kwa hiyo ukisha cancel tu hapa ina maana haiwezi kuendelea kuseti ya. Sawa. Na ukiona unazunguka muda mrefu ina maana haiwezi kufanya nini, haiwezi kuletea. Tumeshaelewana? Kuna cancel ya. Una click hapo kwenye X nyekundu. Hapo. Simone, imestop. Unaendelea na mambo yako mengine. Sawa? Ukisha click pale kwenye kile tunachokitaka. Ukiona inazunguka na mnaima yake inafuta.